امشي من هناك يا محمد. واحد اثنين ثلاثة. على وجهه لعند الوجه لعند الوجه. Birthday ni party ni yako na maji tunakata juu yako makuki na makeki ni zako welcome to na karo pitanga ukikata kata kata kere tu kata kata usiogope. Leo tuna party watu wokote kata kata. Kila aina makolon na makladi za designer kabla tuende bash kwanza tuende dine machapo machipo na teka za kichina alafu leo dunga zile zinabana zenye mafisi wakiona yes bana alafu tiktok kidogo sio sana mwambie aliyekuzaa tumesema sana sana. Ni birthday ni party ni yako na maji tunakata juu yako. Master, kiuno supageti na mimi ni pasta. Gedeli, yameli, wanyeli,